you spin. If you spin, unafanya leg spinning. Kama kuweza kuingia kwa simu yako ukitumia mtu, link sasa hivi anaweza kukuangalia live kwa simu yote duniani. Ilichofanya kama dakika 10 zilizopita, nimewatumia message watu 420 hapa. Ukisoma kwenye simu yako unaona message kama ile pale. Tunachoomba warushie watu kwenye wafuatilie kwenye Facebook, Instagram, YouTube pamoja na Instagram. Hilo tutangaza. Tutaendelea kutangaza ibada zetu, tutaendelea kuwashuhudia watu na kuwahudumia watu kwa mtindo huo. Tusaidie tu hiyo message, ukiweza mbili, ukiweza tatu, ukiweza nne, ukiweza tano.